Kuwa hapa Ngwilale, tulikuwa na ordination ya pastor wa Dominion, na nimekuwa na viongozi wa kaunti huu, tukiwa na mheshimiwa governor wetu Ntutu na viongozi wengine. Na la maana zaidi ambalo tumeweza kuzungumzia kando na sherehe ya kwa ordination ya mchungaji ni mambo ya amani katika kaunti yetu ya Narok. Jana hivi majuzi tumekuwa na mkutano ya bishop ikiongozwa na Archbishop Sapit na wazee wa Council of Elders wakiwa na nia ya kuunganisha viongozi hasa mheshimiwa Ntutu na mheshimiwa Kenda, ambayo wakati uchaguzi wa gavana ilipomalizika kulikuwa na kesi kotini, na vile vile hata kwenda kule katika kaunti ya Kajado, Samburu. Na ni kitu ambalo tukiwa viongozi tunasema ni jambo ambalo ni mzuri, ni la maana, kwa sababu tusipokuwa na amani hata maendeleo haipatikani. Kwa hivyo nikiwa kiongozi mmoja wa viongozi wa hapa Narok, ninapongeza Bishop Sapit na viongozi wengine, na tunawaambia kwamba tutaendelea kusaidiana wanapoendesha maneno haya ya amani. Nataka pia kusema ya kwamba tunajua tuko katika hali ngumu ya kiuchumi na kiangazi katika taifa letu la Kenya. Tunajua rais wetu William Ruto ako na mbinu, anajikaza kujaribu kusaidia ya kwamba ya Wakenya wamesaidika, hawezi kufa katika kupitia njaa. Hapa Narok tunataka pia kuwahimiza, tumekuwa na chakula kidogo ya relief, lakini ilikuwa kidogo sana, waweze kuongezewa ya ili ya kwamba watu ambao wamekuwa na hiyo shida wasaidike. Tuko na shida hata ya mifugo, kuna nyasi, kuna maji, na tunaomba ya kwamba tuweze kutafuta mbinu ya watu hawa kusaidiwa. Tukua katika bunge, tunajua tumekuwa na matatizo kidogo, mambo ya CDF iliweza kucheleweshwa, lakini iko mpangilio. Wanaomba wananchi tu kidogo watupatie nafasi kidogo, wawe na subira. Very good. Basi nafikiri tunataka tu kushukuru ya kwamba tumekuja hapa Masai Mara ama hapa Siana Ward, ambayo tulikuwa na bishop wetu Ole Mangura wakiordain Reverend Musungui, na tumeshukuru sana. Yangu tu ni kusema ya kwamba tumesikia ama tumepata ripoti ya kwamba Anglican Bishop Ole Sapit na bishops na reverends katika kaunti yetu ya Narok na Kajiado wameanzisha mazungumzo ya kwamba sisi kama kaunti tatu za Wamasai wangependa sana kushikanisha viongozi wale ambao walipata kuwa wamechaguliwa na wale ambao wajapata. Asaka wa kaunti ya Narok, mimi ndio tulikuwa tumepingana na ndugu yangu Ole Kenda, na mimi ndio nimechaguliwa kama gavana, lakini kuna kesi ambayo ndugu yangu alikuwa ameweka ya kwa kotini, petition. Na ninashukuru kwa sababu wanasema ya kwamba wamemuongelesha ya kwamba atoe hiyo kesi kwa kotini ili tuweze kuendelea kama kaunti na pia kwa kaunti ya Kajiado. State House controller bwana Katole Metito pia alikuwa na kesi na Olelengu. Na hawa bishop na council of elders ya Wamasai tayari wameshazungumza, bado naongojea hiyo habari. Lakini mimi nataka tu niseme ya kwamba sisi kama kaunti ya Narok tunataka kusema sisi tunawapongeza kwa hiyo kazi ambayo wanafanya, na ya kwamba sisi tutakubali kwa roho moja ili amani iweze kutolewa na hiyo makesi kama hizo ambazo ziko kotini ziondolewe, kwa sababu tayari ile mipango ambayo tuko nayo kwa kaunti ya Narok ni mipango ambayo tunafanyia kila mtu kazi. Na nimeshatangulia hapo awali kusema ya kwamba sisi kama kaunti ya Narok tunataka kufanya kazi na viongozi wote. Hata ndugu yangu Kenda nimeshamwambia yeye aje tukae chini, ile maono na agenda ambayo alikuwa nayo kwa kaunti ya Narok asilete,
ili tuweke pamoja na zile ambazo niko nazo ili tuweze kuendesha kaunti yetu mbele. So wale ambao wangependa kujua mimi kama mheshimiwa Ntutu nasema nini, nasema ya kwamba hiyo tunakubaliana na hawa archbishop na wale wa pastors na council of elders, tunakubaliana na hizo mazungumzo na tunakaribisha hiyo kesi iondolewe ili tuende mbele. Asanteni. Yes. Unajua bado kwa sababu kulikuwa na wazee ambao wameanzisha hiyo mazungumzo. Na katika desturi yetu ya Kiafrika sio wale ambao walipingana ndio wanaongea. Ni wazee na mediators wataanzisha, alafu baadaye watatushikanisha na mimi niko tayari wakati wowote watakaponiita. So hiyo ni desturi ya Kimasai na pia ya Kiafrika. So singeweza kumpigia yeye. Najua ilikuwa vita kubwa. Na vita saa ingine unaacha mpaka wale hawawalete pamoja. Umesikia kijana? So hiyo ndiyo inafanyika.